Okay, muri mutya mwebale tukoberera. Omchala manyikiduwa nga Pia Pounds, that brown lady. Twanyumya mukone wana about her story maji tegera. Embera gye yavamu wa Kenzo, ebya happening omwa bimanya. Abantu mubamu kubanga MP bamvumanga because of Kenzo. Na yono simanyi lwaki. Simanyi bwova ku Kenzo. Arazo tuwe sudiza mkati kuno Pia Pounds nikuita kwe sudia. Simanyi bwova ku Kenzo. Notu gama ti Anthony Joshua akwana neto namukiriza. There's a very big difference wakati wa Kenzo na Anthony Joshua. You know, kati Pia Pounds, how would you refuse to date Anthony Joshua? Ngabo tugambi. Yatu gama ti Anthony Joshua amkwana. Anthony Joshua akwati njogera mungumi ama kumendo ni muzimanyi. Anthony Joshua, you know, msaji omungereza akume mungumi. Yungu wa boxa wa singu kwa wa katawi. Yungu ngeleza hao. Mfutaja wa manji mkuwe ndondi. Akuwe ndondi bobinyo. Juzi nito ya kamolo kuruwa nani. Bamu isema kuruizi. Luizo no Mexico. Ngumi mwaji ulide ya badao nge kwaja. Yungu watu imanji. Anthony Joshua no. Mwaji chitegeza Anthony Joshua kubanga kuwana Pia Pounds. Nga Pia Pounds ya tugambi. Ala haula. Nogano mukiriza ambu. Goganyo mukiriza. Ngajuzi wangabe ni nako yukuluma tunana sendeza kuwa muziki. Ononya na manager. Anthony Joshua na kufaibi inga. Ndoda mkutuwe pangkira kuai Pia Pounds zile kana wate. Pia nonya kukwe kumageza taga singa kao. Wavewa Kenzo nunga wabula mboka rubie. Mwibe tuwa anyumia. Nunga tunana na manager. Ononya manager. Akumanage ingi. Mikono jagere jinga ama kugabile mami Francis. Manager Francis mba akumanage ingi. Uchite gila. Bweba ngama angu. Kati ofunye omukisa Anthony Joshua kwana wiki emaso kuwa sende zigeno promoting a music wo Uganda ndo adamu nakao mboganye sebo ni watu gami mbu yaya gana Anthony Joshua amukwana ila amukwana nembu achamuganye amukwana mbila kumukutu ogo kati umia laika ya glow account na jitika Anthony Joshua nebiji kuatako na vibinga pia nange chenjokola jako yetu mwane rinja leo wakabi na umuyimbi wano wakabi ibuweweyo Nizije, mbeko kwenye milida mwana jakunda. Chila mikakati, umie ya vude na watu kwa page yao, kwa Facebook account. Tizi hato ne Joshua mkwewe ndondi. Ojitekete, pia, zukuka, ode mkupromoting a music of MT Gambo. Jakuda mkwe sudi ate, ya matumongero kwenye igira. Binebia are mabanyi gabitimi. Baja kwenye igira nga weli, mbali mwano mwano ne Joshua kwana. Zewa sawa emano, tukubia kwe gana lifestyle.